Nataka niwaonyeshe kazi ya hii kanisa. Nigetha Kristo acoka murimo wenda kunjoera kana kangi kamwe. Taruka iretu kau karia haha getagwo atia? Au kau karagia na ndirenda karikie cukuru gatuike mutangathi kau. Getagwo atia? Au kasichana kanaitwa nani? Muringi, wapi Muringi? Leku. Uka mwana uyu mungi muthikiririo ni mumemerekia aria mata na at her age ena gikuyu fluent uguo uyu mwana ni aguteithika riu Chris kairitu gaka. She is a very committed member of this church and very active na kairitu gaka andu a Ngai magatithiete cukuru semester ino yothe ni kwaga fithi ena balance ya 56,000 nicio igiritie mwana uyu athie cukuru for two terms for two semesters. Mwana ndathomete unasomea ngapi? Nairobi Technical. Unafanya nini? Diploma in chemical engineering. Igwa mwana uyu Chris urenda atia nake eitho murere cukuru kana uthi nake murimo niki kihuthu nwaya na gritwedi ya kurathime siatigara girithate 6 murenda atia muringi acoke cukuru njoroge wahaya na cigana ithano ndungu ndwandikange njoroge ahaya na ithano Jeff ni ahaya na ithano ngiri ithano cio ni cigana Bishop ni ahaya na ngiri ithano nene ni ahaya na ngiri ithatu Judges ni ahaya na ngiri ithano Hiram ni ahaya na ngiri ithano Don't stop ni ahaya na ngiri ikumi Jamwas ni ahaya na ngiri ithano no okay. Mr. Charles ni ahaya na ngiri ithano waine no kirete atia hau wahaya na cigana waine ni ahaya na ngiri ithano Mr. Mwangi urandora atia wahaya na cigana Mr. Mwangi ni ahaya na ngiri ithano wambui waje hia mwina siro wa mutuba muikarithetie atia hau siro wa mutuba ni ahaya ngiri ithano wambui wambui ni ahaya ngiri ithano mheshimiwa witu wacera our nominated MCA waheana cigana ithano iweciko kinya ngiri igiri our future millionaire wewe ndungune cigana riu ndakwirire utige kumaka riu niki kirako inainia ndungu twikire riu tukuria semester icio igiri utathiete thire na turihe icio ingi iwe ngitigarite tukaria nawe riu mwaka uyu ungi ewe Francis wakuku ngiri igiri ikui ngiri ithano ini orera nini why are you shaking here uria musirva aya na ngiri ithano haya mukundi wa marigu ni aya na ngiri ithano kabajae kuhunjia na mwana uyu athome patwa matris ni aya na ngiri ithano na no, okay. Haya siko gure ni aya na ngiri ithatu maito uria maito ndakwirire Ngai ni agaguteithia etagwo atia ndungu mutumia uria wa miwani etagwo atia twagwitirie atia na Hiramu cucu wa thoita ni aya na ngiri ithano ciothe irogotwo irehwo hahe ndungu kana mugwikirite thimu-ini ikira thimu-ini ya ndungu aria mako inyi aria othe merutira atiri mundu utari thimu ya ndungu nigetha ndungu agathia ari he cukuru ini twacokaniriria ngiri igana rimwe ria ikumi na igiri ini riu twariha balansi niki kirakuriria uguthio kuu muringi no igwa twariha ngiri igana rimwe ria ikumi na igiri 115 tondu areas ni ongere ithatu kwa hivyo tutaenda tulipe hiyo balance na ngina amepeana 5000 oh nani amepeana mheshimiwa Solo MCA wa Baringo amepeana 5000
Kwa hivyo zimefika 120. Kwa hivyo tutaenda tukulipie shule. Ngi. Mama yako anasoma hapa? Huh? Anasoma wapi? Ako home. Ako home, anaona. Uende umwambie umefurahia, si ndio? Bas. Mungu bariki huyu msichana, asome, afanyike ambacho anataka kufanyika katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa utaenda pale kwa dungu, upeane namba yenye atakupata nayo. Kesho akiniweka hapa akitoka kazini, aende akulipie shule na alipe hiyo semester nyingine. Si ni sawa? Bas. Itwaliki hapo. Huyu na yeye. Yeni, uge kila gosi ya Arsenal, no igwe wewe. Yeni, ila tola nyano vile modo inya. More than man you, horo ni tote ni hambao idatu. Mwana kioyo, thaishi tola aliena inywe. He is now in university. Aliingia, how are you feeling? So I'm feeling so fantastic. Yes. I want to thank the church. And first, I have a revelation. This week as I was reading the Bible, it happened on Wednesday. I came across a word in the book of Revelation 7:17. And what came first in my mind was our reverend here. The verse says, "For the lamb that standeth at the midst of the throne will be the shepherd, and that lamb will lead the crowd to the fountains of living water, and Lord will wipe their eyes on their tears." And this revelation came and I looked at my life. There was a time that I could sit down, I could not see my tomorrow. I could not see because of the tears that were in my eyes. But this awesome man of God that stands beside me came into my life. And I was asking myself, what can, let me say in Kiswahili, nini weneza nzuia kusema, this is the shepherd that I was waiting for. This is the lamb that stands at the midst of the throne. So I want anyone that does not believe, and anyone that has any doubt, I am a living testimony that this is the Lamb of God that stands at the midst of the throne. And I would like to thank the church, everyone, and I'm also a proud student at the Cooperative University of Kenya, pursuing a degree, and it's all. Wambie unasomea nini? Uwe aga Kenya kile itado mieno udoma. Tode dago udoma kiwarado mera. Wambie unasoma nini? So I was going to pursue the aeronautical engineering, but unfortunately the university could not offer that course because they offered diploma and I was called for a degree. So I opted to do bachelor in science in economics, and I'm pursuing it for 4 years, and I know my future is bright. Uyu arathoma riu nona githomo kira gifake athomete science and economics. Niliambiwa na dungu uko na shida. Shida yako ni gani? So this first week we have been introduction and the rest. So this week we're starting our courses and we require laptops. So unfortunately I don't have one laptop. So I was asking if mwana kioyu imoni doragio kaigua kieha mutigana nage nani mwana daigua tadaigua maithori mugatigana nani arathoma miakena. Na miake we na uyu ndakaigatwo cukuru muthenya ona omwe. Na sasa mjue tunaanza kuona matunda ya watoto ambao tumepeleka shule. Actually Ian mwenye anasomea udaktari pale Kirugo ya university ana graduate next year. Eh? Mwanake ucio ndamuoire ndiidi kuria gatundu kuria githunguri. Niguo turonagia na ira muhaia. Atu ya tuli hefithi tulare hile ya thadia. Ginya niko deo ragia hile mkaithi kuhithi ya gatea. Liu, for the first time JCM, we will celebrate our first graduation next year. Sijoke su celebrate ya Shiko Eka Baraki University. Na sijui kama Shiko wamekuja hapa. Shiko wanake ala graduate next year. Isho nesi ya nasi ya tuwa hile siya bere. Mara graduate next year. Sasa mimi sina pesa ya kukunulia laptop, lakini nitakupea ile mimi hutumia yangu. Ndio waenda uilete. Wacha mimi nikae hivyo, mwenye atasikia kuninunulia laptop anipe. Mimi wacha nipeane yangu. Sababu sasa mtoto kama huyu lazima aingie kesho shule na lazima akuwe na laptop. Wacha nikupea yangu, mtaenda pale
mfute vitu zangu na Jared ama mzieke kwa hard disk. Mimi nitakaa na hii Chris alinipea. Waibwa. Don't disappoint me. I am investing highly in you because I have hopes in you. Uende usome ukumbuke vile tuliongea kuhusu kwenu. You must change that family. You have to stand in and become again a lamp. You've said that I'm a lamp in your life. I want you also to become a lamp in someone else's life. Sawa sawa. Haya. Ndio nimekupea laptop yangu, mimi nimebaki bila. Lakini Mungu atanipea ingine. Haya. Utaenda pale kwa Jared, mtatoa vitu zangu. Shika chaja. God bless you.